Kurumirira gikuo kia mutumia umwe na mwana wake wa miaka Eeri makuetwa ni ambulance kuma thibitari ni abisiri magitwarwo thibitari ya kaunti ya Kajiado. Thirikari ya kaunti ni irugamiitie wira ndereba uria uramitwarithagia o hamwe na mutungati wa arwaru uria urari ngari-ini ino. Tume suspend our officers, nurse na huyo dereva mpaka wakati tutamaliza uchunguzi. Eeri acio o hamwe na muira umwe ni mandikithitie riboti ceceni-ini ya borithi ya Kajiado niguo gutigithio uthuthuria riri ciuria cireyumiria acio ria kurakinyirira mutumia uyu arahingura murango wa ambulance na kuruganja riria aronire ati mwana wake ni atorio ni murimu. Kwa sasa kama department tumeichukulia hiyo mambo kwa uzito na tunaomba wananchi watulie na fanya investigation, polisi wanafanya upande wao. Sisi kama department pia tuko na team ambao wanafanya investigation na tupatie report within 72 hours. Adua family ni magete na giikaro na CC wogi mawamwire Esther Somoire mushamanio uria uma wa keherine. Tunaendelea kuchunguza tu tumeandikisha statement ya driver, daktari na gari bado tunaifanya inspection. Bado tunachunguza hiyo kesi. Na wale watupatikana, wile mtu yote atakuwa na makosa, atupatikana na makosa hile, tukiona negli nismali ilikuwa, tutawastaki wale wanausika. Ginyagiareu, ambulance no, ilio ceceni-ini ya borithi ya Kajiado. Gerifotera, Inoro TV, getuwa karo kenyugo mwaura.